mkurugenzi bwana. Hey. Ni aje bwana. Kwani umeshalala bwana? Bwana usingizi. Ah, Mzito, kwani kumeendaje? Ni aje. Eh? Ni aje. Afua sana bwana. Kwani kumeendaje? Niko na form bwana. Uko na form? Hey. Kwani umeingia? Niko na kamrembo hapa hichi. Uongo, iko wapi? Tulia, tulia bwana. Niko na mrembo. Sikuti ni muone basi kwani. Tulia kwanza. Ebita ni muone la. Lazima ni muone. Sawa, sawa. But fanya hivyo bwana. Dakika tatu tu hata sikai sana. Sawa. Niachie wewe keja bwana. Haina shida. Nikimwona ndaishia tu. Ah, sawa. Bebe kuja. Kuja kuja pia. Tuli bwana. What? Eh. Hey, mkurugenzi. Ndio hapo mtu wangu. Eh? Ni watapi? Ewa kambianga mimi ni Mzito bwana. Aeee. Tu njoi bwana. Ilikuwa niende lakini sasa. Ewa. Mkurugenzi siendi. Haa. Hii naenda aje. Acha hizo bwana. Aaaa. Na damu tu wote bwana. Na roho wote. Sasa hii bwana. Na chuna mtu unaenda kwa nyumba peke yako bwana. Hei. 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 Mkurugenzi. Na damu tu wote bwana. Ni gani? Kwani huko na nyumba? Si nilikuwa na nyumba yangu huja. Na hapa ni hapa. Kwani hapa ni kwako? Hapa ni kwangu. Pachiwe, pachiwe hii. Eh. Hukuwa na nyumba bwana. Nilikuwa na nyumba. Umejua umeniharibia wakati? Ah, ngoja. Kwenda wewe. Usijisenzi. Muone.